Umeenda mbaya Sara, hata kama hiyo unajua kujuana ni kitu ya muhimu sana. Sasa unasema unataka virus? Nataka virus. Wewe mwenyewe unataka kuwa kijiji mzima na wewe mwenyewe uko kwa hiyo kijiji? Kwanza nitafanya hiyo kazi na kuhepa mbaya sana. Kuhepa aje? Nitakimbia. Nitakimbia. Mimi niko na virus na niko na antidote. Niko na ugonjwa na niko na dawa, lakini dawa sina hapa, nimeacha Somali. Kweli? Na ni kama mtu ambaye nilikuwa natarajia. Gani? Gani? Kuna mtu ambaye natarajia aniletee hapa maji. Kitu gani? Maji gani? Niko na nitaka mtu aniletee na hiyo maji. Na nikiangalia wewe ni kama ni wewe tu. Hapana. Unajua hiyo mali si ya kutajwa tajwa hivyo. Labda hapa watu hata wanaweza kuwa kando kando wakisikize. Unaona? Sasa hiyo mali nimegojea huyu jamaa sana. Kwanza nimekuwa nikitafuta tafuta, kumbe ndio nimekupata hapa. Labda umenifananisha ama umesahau. Hapana. Wewe usiwe na shida. Mimi nitakwambia ukweli. Mimi ninatafuta virus. Na kuna mtu ambaye tumeagana naye tukutane hapa nipe virus. Kwa hivyo ndio sababu nimekuja hapa, na penye tumeagana tukutane ni hapa hapa.
Hii ndio ilikuwa assignment yetu ya kukutana. Sasa vile nimekuona, tafadhali nahitaji hizo virus kama uko nazo. Sio mimi mwenye kuambia ukuje. Sio mimi, labda mimi usiwe na uoga ati nikufananishe. Niliambiwa tu, lakini ninajua ni wewe yule. Kwani wewe ulikuwa unatarajia nani? Mimi nilikuwa tu shughuli zangu. Kwa shughuli zako? Pana sema kweli. Niko shughuli zangu. Niambie tu kweli. Sina kitu yote, niko shughuli zangu. Ah bwana, hebu niangalie basi kwa baadhi yako juu kama. Hapa hakuna mtu anaangalia. Kutusha shughuli zangu. Ama kuna mama ambaye alikuwa anangojea ndio umpatie hizo virus. Mama mgani? Mgani. Na huyo ndiye amenituma, ameogopa kuja hapa. Mgani? Na mama mwingine siwezi nikamtaja jina sababu watu wanaweza wakasikia, wanaweza kuwa kando, lakini ameniambia mimi nikuje kwa niaba yake ili kupokea hiyo virus. Kwa hivyo kama uko nayo, tafadhali wewe nipatie, sababu niko na shida mingi sana, ninahitaji hiyo virus. Nani alikwambia mimi niko na virus? Ni huyo mama. Huyo mama ndiye aliniambia, akantuma ati utaenda tu alafu kutane na kijana fulani ndio akona hiyo virus alafu utanikabidhi hiyo virus. Usiwe na shaka, usiwe na wasiwasi. Don't worry, please, tafadhali nakuomba. Nimekuwa na shida tele na nataka hizo virus kwenda kutumia mambo yangu. Sio mimi. Tafadhali unipatie hiyo virus. Ama unauzaje kwanza? Sina kitu kama hiyo. Mtu alituma labda this. Sasa nifanye nini? Nitaenda watu ndio nipate hii. Sasa leo tafadhali, bila kwenda kwa mambo mengi, ni wewe tu kwanza. Wewe ni nani? Mimi mimi naitwa Kimiandisi. Kimiandisi ndio. Na niko na hakika uko na jina kama hiyo. Ama amekupigia simu, utakutana na mzee Kinyandizi, mzee mwingine wa tumbo kubwa na mna hivi mnono hivi alafu mrefu kidogo juu mimi, si unaniona? Mi sijaongea na mtu yote kitu kama hiyo. Sijaongea kitu kama hiyo lakini umewahi kusikia jina kama hiyo? Sikujui, sijawahi kuona, na hata watu nafanya nao biashara sijaona mtu kama hiyo. Basi watu wenye ujafanya nao, unafanya nao biashara na ujaona mtu kama mimi, sasa ni nini? Sasa ndio umeniona kwa ajili ile wakati mwingine hauko ukiniona, sasa ni nini ndio nimepatikana? Sasa kitu kingine, mimi hata sio Mkenya. Sina hiyo mali, mimi ni Msomali. Wewe Msomali? Hata mimi kikuangalia ni Msomali, lakini kulingana na mahali penye tuliagana tukutane ni hapa. Tafadhali wacha nikwambie tu ukweli, badala ya kupoteza wakati tufanye exchange ya hiyo vitu haraka, tunaweza kutu hapa hata tushikwe. Nakwambia hiyo kitu kama uko nayo, nipatie mimi niende nifanyie kazi yako, uende zako. Sina mali. Alikutuma kwa simu, alikutuma karongo kwa simu, hata sijawahi kuona. Sasa kama ningekuwa na simu ningempigia simu anieleze kweli ya kwamba ni nani huyu ametuma hapa penye tumeagana kukutana hapa. Huyo madamu anaitwaje? Anaitwaje huyo madamu? Anaitwa madamu Gata. Mimi alikwambia anaitwaje? Aniambia tu natoka Somali. Somali? Sio mimi. Aniambia tu wewe ni Msomali, lakini hakuniambia mambo mengi, sababu aniambia tu yeye ameogopa kufanya nini kuja hapa. Juu ndio mimi nifanye nini? Nikuje nitokee? Na sasa tutafanyaje? Utarudi tu namna hivyo ama utapita kwende? Sasa ulikuwa unaenda wapi kwanza? Mimi nilikuwa nimesimama, nilikuwa biashara zangu. Biashara zako? Na hauna mtu yeyote ambao ako hapa? Tangu tukutane simu, mimi peke yangu tumekutana na wewe. Jue mimi biashara sijawahi fanya na mtu kama wewe. Ndio sawa, hujawahi kufanya na mtu kama mimi, lakini kwa wakati huu nakwambia, acha tufanye hii biashara, acha tufanye hii biashara dogo tu. Sawa.
huyu inaweza kuwa wapi? Huyu ni kama amendanganya ama namna gani? Sasa lakini hii kijana ndio ako na hii virus, sababu hawa wananisumbua sana sana sana, watu wanataka kuwamaliza. Hii virus ni kama huyu kijana ako nayo, lazima atanipatia. Wacha tu nitatumia mbinu zote mpaka tuelewane, sababu mzee umesema na alikutuma na alikutuma madam kataa mgani mgani? Kwa nini unanipapasa? Tulia. Mimi sina kitu, sina kitu mbaya. Angalia, mimi sina kitu mbaya. Bima ni kona. Hata huko. Lakini yeye ndiye amenituma. Yeye ndiye amenituma. Amenituma nini? Amenituma hizo virus. Hii sio virus. Na sasa su ufanye hivyo, nisaidie jinsi naweza kusaidika. Juu kuna watu ambao nataka kwenda kwa kanisa. Na nikikuangalia wewe unakaa polisi. Hapana, mimi sijakuwa polisi. Unakaa polisi? Hapana. Mimi sijakuwa polisi, si hata umeni. Wewe ni CID? Hapana, ningekuwa hata na bunduki. Na sina, unaona? Wewe ni CID? Naona hata mimi sio CID. Naona hapa sina hata. Ndakaa umetumwa uchunguzi? Hapana, sijatumwa kuchunguza. Nani hawa wametumwa? Sijatumwa. Na nani? Mgatara nyingine nikuja hapa na hapa. Ati kuna kijana Msomali atakuja hapo alafu mkutane ndio kupatia hizo virus. Yeye ndiye alikuwa na connection hii. Nani amekwambia mimi nauza virus? Ndio utafanya nini? Ndio utanipatia. Utapatia? Ndio utanipatia hizo virus. Rudi mwambie utapata huyo kijana. Nirudi nimwambie? Hauna simu? Sina simu, lakini tena ni safari, tafadhali nakuomba tu badala ya kurudi wewe tumalizane tu, alafu hiyo maneno imeisha. Mimi nikikuangalia wewe na macho yangu na kuona ukiwa askari. Mimi si askari. Sijawahi kuwa askari hata. Sijawahi kuwa askari. Watu nimefanya nao kazi. Sijawahi ona wewe. Sasa unajua mimi mtu mgeni, na hapa vile unavyoniona hivi ndio sasa tunajuana. Na tunataka tufanye kazi yetu hii. Mbona hakuniambia atatuma mtu? Unajua wakati yeye alimtuma ilikuwa atakupigia simu. Labda kama amechelewa simu kupigia, ama labda kunaweza kuwa ya kwamba ati hana credit. Lakini yeye ameogopa kuja mahali hapa. Akaniambia mimi ndio nikuja hapa in case kama napatana na mtu mbaya nikabiliane naye. Na virus unataka kufanyia nini? Virus kwa mambo mingi sana. Mambo mingi gani? Kwanza mimi ndugu yangu waliua ndugu yangu, na ndugu yangu pia yeye alikuwa ametokea Somalia. Nasikia sasa alipokuja ikawa wanafanya nini, wanamwinda, na hivyo kumwinda wakampata mahali wakamshuti. Ndugu yako alikuwa anaitwa aje? Ndugu yangu huyo aliniambia ati walikuwa watu watatu wakati walikuwa wametoka kule. Sasa walipofika hapa Kenya, mahali ambapo alipatikana na wakamshuti na wenzake. Ujue pia mimi nilikuwa na vijana watatu, sijui walienda wapi. Hao ndio natafuta. Ulikuwa na vijana watatu? Sijui walienda wapi. Mkitoka wapi? Kutoka Somali. Kutoka Somali? Ndio huyo, labda ndio huyo. Ndugu yako anaitwa aje? Wewe si unaweza tambua tu. Wewe unaweza kutambua. Wewe unakaa askari, haujui jina ndugu yako? Jina ya ndugu yangu mimi naijua. Anaitwa nani? Ana. Si mimi nilikuwa tu watatu. Sasa si ndio nakwambia wewe unakaa askari. Huwezi jua jina ndugu yako? Mimi si askari. Jina ndugu yako ni nani? Jina ndugu yako ni nani? Wewe unaelewa tu vizuri vile mlitoka huko. Mlikuwa watatu. Sasa ndugu yangu alipigwa risasi akauawa. Sasa huku naye tena ikawa
watu wananiwinda. Hata sasa nimekuwa naofia hata kukaa mahali makao yangu. Sasa ndio nimeona nikuje hapa vile Madam Gadara alinielekeza nikuje hapa, kwa hiyo nipatie nini hizo vitu. Nimekuuliza ndugu yako anaitwa aje? Wewe hamkuwa na makoti? Eh? Haukuwa na makoti? Makoti? Makoti namtambua na ndio mwe natafuta. Ndio natafuta. Wewe amekufa? Amekufa aje? Walimuua. Alipigwa bunduki. Na nikikwambia ndio alikuwa na hiyo mzigo mnatafuta. Hiyo virus. Siwezi nikaelewa. Sababu wakati mimi nilimpata kama amepigwa risasi. Mimi nilimpata kama ako tu hapo amelala na hakuna chochote chenye nimempata nacho. Sasa sijui kama wale wenye walimshuti walichukua, sijui. Nani walimshuti, vijana ama askari? Sasa siwezi nikajua ni vijana ama ni askari juu. Nilikuwa nashangaa tu na nikamkuta katikati ya majia kando. Kando ya njia. Makoti namtambua, tumefanya naye kazi Somalia sana. Oh. Eh bwana, kama mnafanya na Makoti kazi ni vizuri sana. Mlikuwa mnafanya naye? Eh, tumekaa naye Somalia. Sasa hebu mwenzako ashaende. Sasa naye wakati mlikuwa watu watatu. Sasa mwingine ako wapi? Huyo mwingine sijajua alienda wapi. Ah, hujajua? Eh, sasa hata nasikililia kwako ati Makoti ameingia. Sasa hii ni kumaanisha ni mpango wa Mungu kukutanisha hapa. Ndiyo ujue hali vile kunaendelea. Jue sasa pengine umefikiria tu Makoti ameenda zake, na wewe umeenda zako na yule mwingine, na pengine mmoja wenu tayari ashauawa. Ilikuwa tukutane nao wote hapa. Hapa. Sasa acha nikwambie ukweli. Wewe nishakujua. Wewe unasema unaitwa nani? Unaitwa Bradley. Bradley. Oho. Sasa acha Bradley, kile ambacho mimi nakusini kwamba mimi shida ambayo niko nayo na hao watu wenye waliua Makoti, bila shaka akose kuwa chief Brayo Kisaka na wale na Madam X, hao ni kama waliua chief, sababu wakati mimi nilikuwa naomboleza ndugu yangu Makoti, walikuja akaanza kunichekelea na kusema wanataka sasa wang'oe roho yake na kukata makende yake na kutoa figo aende auze pesa mingi. Na hawa watu wanawasumbua aje? Hamna vijana? Hatuna vijana. Ndio sasa mimi kile chenye nataka, nataka katika hii kijiji yote, nataka kuangamisha Chief Rao Kisaka na Madam X, Agent X, nataka niwaangamishe wote na hiyo virus. Ndio sababu mimi nataka hiyo virus. Unajua hiyo virus. Sababu mimi nimebaki peke yangu. Sina hata mtu mwingine wa kunisaidia ama kusaidiana naye. Sasa hawa wanawinda nini? That virus is very dangerous. Ehe. Hiyo kitu ni mbaya sana, dangerous. Ah. Na inachukua 20 seconds. 20 seconds kumaliza? Kumaliza. Hiyo ndio mzuri, ndio mimi nataka. Na inafaa ujaribie kwa watoto ama mtu mzima. Hapana. Or any place. Sio kwa watoto. Hiyo kitu ya kwanza. Sasa ninataka kuangamiza hiyo kijiji yote. Hiyo kijiji yote. Eh. Sasa nitatangulia na mnyama kwanza. Kwanza gloves ziko wapi? Gloves ndio sina, lakini kama unaweza kunisaidia nazo inaweza kuwa vizuri sana. Eh, kumbe nimepata mtu mzuri sana ambaye ulikuwa na ndugu yangu Makoti. Makoti tumefanya na yeye kazi sana. Hey, asante sana. Hakuwa anakuambia njia za kujikinga na ida. Alikuwa bado. Ndio alikuwa sasa aanze kunionyesha jinsi ya kutumia hizo vitu. Na ndio kwa bahati mbaya akafanya nini? Kauliwa. Akauliwa. Sasa naona vile nimeenda hasara sana. Nimeenda mbaya Sara, hata kama hii unajua kujuana ni kitu ya muhimu sana. Sasa unasema unataka virus? Nataka virus. Wewe mwenyewe unataka kuwa kijiji mzima na wewe mwenyewe uko kwa hiyo kijiji? Kwanza nitafanya hiyo kazi na kuhepa mbaya sana. Kuhepa aje? Nitakimbia. Nitakimbia.
utakimbia. Mimi niko na virus na niko na antidote. Niko na ugonjwa na niko na dawa, lakini dawa sina hapa, nimeacha Somali. Kweli? Na umenipatia gloves. Gloves. Hiyo ina affect hata mapua, inaingia. Bora umeinusa. Oh, bora umeinusa. Lakini kama inaweza kushika na hizi gloves, itanisaidia. Sababu sasa iwezi ikapenetrate. Hapa imesiliwa vizuri. Iwezi ikapenetrate, si ndio? Hapo itakuwa imenisaidia. Sasa umesema Makoti ni ndugu yako. Makoti ndugu yangu kabisa kabisa. Aone tunafanana hata kipara. Naona kwa tunanyoanga tu. Kwa tunanyoa. Alikuwa anapenda kunyoa. Ndio hivyo hivyo tu. Naona. Si hata Makoti alikuwa anakaa kama askari. Na wewe ulikuwa unafikiria mimi ni askari? Hapana. Mimi si askari. Je, mimi sijafanya na kama wewe kazi sasa. Lazima wewe unikume tumwa kunichunguza. Hapana, sijatumwa kuchunguza. Kama ningekuwa mtu wa kuchunguza, ningeanza tu hata labda kukabiliana na wewe. Lakini kile ambacho nitaka, nitaka tu virus, Pesa ngapi? Pesa. Wacha nitakwambia, niko na 200,000. 200,000. Laki mbili. Hiyo pesa haitoshi. 200,000 haitoshi. Nitakuongezea baada ya kumaliza hiyo kazi. Umeona mzigo au hujaona? Mzigo? Bado sijaona. Bado sijaona. Kuna bahati sana. Tutakuja kucheza kidogo sababu hii mambo mengine hao wote chief kumaliza. Unaona hii kitu? Hii kitu ni dangerous sana. Imekaa kama soda ama nini? Unaona imesiliwa? Nikifungua hapa sisi wote tunakufa. Wow, ina explode. Alafu inaingia kwa watu. Inaingia kwa watu na inachukua 20 seconds. 20 seconds. Binadamu hapa. Hata mtu akiwa amejifungia kwa nyumba. Kitu yoyote yenye iko wild. Kuku, ng'ombe. Yote. Sasa hebu niambie nitafanya namna gani ndio sasa nipulizie wananchi wa hiyo kijiji wote. Enda mwaga kwa nyasi. Kwa nyasi. Kwa nyumba yao round hii. Mwaga. Inafaa umwage ukiwa na hiyo antidote. Antidote. Uwezi mwaga. Antidote. Uko nayo? Uko Somali. Uko Somali. Utaniletea. Jue, kwenda. Lakini, nitajifunga vizuri mapua na nini. Alafu nibaki tu mahali kidogo pa kuona. Macho kidogo. Nitamwaga. Hiyo sikupijatishi na mambo ya antidote. Nataka kuwa kijiji mzima inakosa nini? Naweza kumpatia hata chupa mbili. Hebu angalia kwanza. Inaitwa Wilson. Alison. Alison. Sio Wilson. Sio Wilson. Wanajua nilikuwa nafikiria ni Wilson. Ati mzungu. Lakini Alison ndio kampuni. Pia ni Mwarabu. Mwarabu Alison. Ndio anaunda. Oh, sasa hii ni ku. Baada ya 20 seconds kila mtu akukimbia hata wewe mwenyewe. Sasa hii itakupea lakini mpaka ukue na antidote. Na sina hapa antidote. Kwanza tuma pesa. Nitaenda kuwacha niende. Niko na simu. Tumia kwa simu. Sasa unaenda aje na maji utanitumia? Utanigojea tu hapa. Ngojea. Utanigojea tu hapa. Haiwezi. Hakuna shida. Sijawahi fanya biashara kama hiyo. Wewe sasa kama ulikuwa nafanya na ndugu yangu. Hajawahi kuambia biashara yetu atufanyangi. Ndio, amfanyangi hivyo lakini sasa wewe ni kama ndugu yangu. So, wewe uniamini tu, alafu ikuwe tu hali namna hivyo. Hajawahi kuambia biashara atufanyi. Ungenipatia tu pesa 200,000, nikwambia 200,000 utapata. Bora tu wale wote nimewamaliza. Unaenda kuwa nani na nani? Chief Kisaka, na yo nataka kutafuta watu na
na agent X. Na huyu chief na CID anawasumbuaje? Chief ni mtu wa kujigeuza geuza kila mara, amesema atametibiwa sehemu mbali mbali, hakuna mtu ambaye anamweza. Anajidai akigonga kifua ati yeye ndio anaweza. Sasa mimi aliua mtoto wangu Chipepeto, akakuja huyo ameua ndugu yangu Makoti. Makoti haya tena, mimi ndio huyu ananitafuta, ameniangamiza. Sasa kwa vile yeye amejifanya yeye ameenda kwa uganga wa hatari sana, mimi nataka tu nimalizane na yeye kabisa na hii kitu, na nitatangulia karibu kwake. Hii haijui uganga, haijui daktari, inajua mimi peke yangu mwenye kana dawa peke yake. Lakini bora tu nimeshanyunyiza tu hata pale kwa ofisi yake penye na hata kwa chakula eka weka. Lakini kwa vile siwezi kumsongea karibu na mambo ya chakula, mimi nitanyunyiza tu hata niende nitaenda tu kwa ofisi yake ninyunyiza hapa round, atapita hata hele, si ndio? Alafu bora umepumua, alafu mwingine nitaweka kijiji round, mimi atakuwa akiingia tu ya harufu yote itakuwa inawashika, si ndio? Na watu si wataanguka chini. Nitasherekea mimi mpaka ukuwe na dawa yake. Mimi dawa najua utaniletea, wakati utaniletea ndio nitakuwa na kumalizia kila kitu. Sawa sawa, hauna hapo milioni mbili. Kwa kitu ambacho nataka kufanya nini ni kumalizana na watu. Sasa kwa hivyo mimi nilikuwa naomba tu unipatie hizi dawa, alafu tutaenda tu na wewe. Milioni mbili na kabidhi dawa ndio inakupea, lakini kuwa makini nayo. Asante sana. Kuwa sasa makini na patie kitu ya kubebea ndani. Wenda na ukitembea kuwa kini sana nayo. Mm-hmm. Sasa story na pesa umesema aje? Tunaenda na wewe. Saa hii milioni mbili inaingia. Milioni mbili inaingia kabisa. Tunaenda na wewe. Twende. Kila mtu chini. Panga hapa. Sasa hivi hapa hapo. Unaitwa nani? Eh? Unaitwa nani? Eh? Unaitwa nani?